Kwani umemfanya nini mpaka anakukimbiza? Mimi sijui. Amesimamisha tu hapo. Nikakataa kusimama. Nikaanza kunikimbiza. Ila mimi simjui. Ah. Unajua vijana wa kijiji hichi bwana, wana matatizo sana. Kwa hiyo hujamfanya chochote kile anakukimbiza tu. Kwa hiyo inaonekana ndo tabia yenu sana ukutane. Hamna, tunatofautiana sisi vijana, si unajua? Ila ameshaondoka sasa hivi. Hawezi kufanya chochote kile. Nenda basi. Ameshaondoka yule. Samani. Naomba nikuombe kitu kama utojali. Tujali. Naomba unisindikize hadi mtaa nyumbani, maana naofia anaweza labda akanizungukia njia nyingine akawa bado ananifuatilia. Unajua nina safari kidogo ya haraka. Sasa pone shwapi. Sawa, twende basi. Mimi nishafika tayari. Nyumbani tu pale. Pale. Sawa, haina shida. Haya, ila nashukuru sana kwa kusimamia. Asante. Ila kwa makini sana. Usipende sana kutembelea tembelea maeneo kama haya ya msituni kwa peke yako. Sawa. Haya basi. Jioni njema. Haya, sawa. Bye. Bao kidogo hapo kachezeza bao baadaye nitarudi. Sawa. Kuna hii usawa wako kama inawala kimya. Nani? Hapana, niko vizuri. Haya. Baadaye kidogo. Haya. Ndiyo. Sijali. Hili niwezekana. Kondo. Kweli. Niko kwa ajili yako. Nitafurahi sana. Hila natamani iwe haraka zaidi. Kwa mfano, lini? Kama mwezi mmoja ujao. Inawezekana. Unaniahidi? Ndiyo. Sí, ya tiene la caja de la mano. Dogo naenda bondeni kule. Kuna watu niliowaacha jana wakimalizia mazia kazi fulani. Sasa sijajua muendelezo wao. Atina mazungumzo kidogo na wewe. Mazungumzo gani sina mke wangu? Hivi wewe na Zena mpoje? Zena? Zena nani? Unajua hiki ni kijiji. Kitakachofanyika chochote kile
haiwezi kuwa siri. Kuna jambo gani limetokea mbona unanificha ficha? Salama vipi yani? Marahaba wazima? Ya siku. Ah nzuri. Na muonekano watoto. Tupo, mbona mpotea sana? Mimi nipo tu. Upo. Mimi nipo tu watoto wangu, sio nyie, maana hata sijawaona. Tu upo. Eti eh? Haya. Dani na tumpe. Mpe. Hivi mama ujui kinachoendelea kuhusu mumeo hapa kijijini? Sielewi chochote. Kuna nini? Mumeo atia aibu, mumeo atoka na Zena. Unaangalia? Zena huyu. Unamjua wewe. Ndio atoka na mumeo. Tena. Penzi paje tena neno usupu. Hey. Lakini nyo watoto. Hayo maneno unayoongea, mna uhakika nayo? Mama tunawahakika nacho. 100%. Kwa sababu alikuja tukakwambia. Wewe mama kuwa na uchunguzi, kuwa makini. Na si yenyewe tumemkataa ushoga naye hapa kijijini, maana yake anatia aibu. Atakuja kutembea baba zetu bure haswa. Tumekataa ushoga naye. Nashukuru sana watoto wangu. Kwa ujumbe mlionipa basi nitafanyia kazi. Kasi ya mbea. Tutaja tusutwe. Ushoga wangu tukae na neno looni vipi? Tukifanao. Ha. Unasema. Sio sasa tuwezi kana neno shoga. Ah, mama. Huo ni utoto. Sisi tu watu wazima sasa hivi. Hatutaki kusikiliza maneno ya watu tu. Unajua mume anauma eh? Hata kama anauma, lazima uwe na uhakika na hilo jambo unaliongea. Vipi mbona mizozo asubuhi? Ah hamna tatizo lolote. Tunaongea tu. Amani kabisa. Sawa, haina shida. Mimi nikuja tu kuwasalimia, kujua hali zenu, nenda kibaruani kidogo. Basi haina shida. Kitokea tatizo lolote kama nakuhitaji nitakutafuta. Sawa. Unaona sasa haya mambo ya aibu. Mtoto akija anatusikia tunagombana sisi watu wazima. Usiwe na tabia hiyo bwana. Yote unataka wewe mume wangu. Nataka mimi ndio leo kusikiza watu. Tutaishi vibaya kwa mtindo huo. Haya. Sio mambo kama hayo. Lisemwalo lipo lakini. Nitoke wapi? Na kama alipo laja.